Uchunguzi kuhusu kifo cha mwanariadha Agnes Tirop unazidi kushika kasi, huku maafisa upelelezi wakichukua video za CCTV za nyumbani kwake Tirop. Kulingana nao, video hizi zitawasaidia kupambanua kini haswa kilichosababisha kifo chake Agnes Tirop na ni nani alihusika. Tirop alipatikana amefariki nyumbani kwake Iten, Kaunti ya Elgeyo, Marakwet, Jumatano ya Oktoba 13, huku mshukiwa mkuu akiwa mumewe Ibrahim Rotich. Mshukiwa Ibrahim Rotich alikamatwa eneo la Changamwe, Kaunti ya Mombasa, Alhamisi Oktoba 14, akiwa katika pilka pilka za kutorokea taifa jirani. Ile gari aliyokuwa nayo pia tumeweza kuiweka kwa sababu ya uchunguzi. Na pia huyu mwenzake, alikuwa na mwenzake ambaye pia tunaendelea na uchunguzi kujua walikuwa wanashughulikani na yeye. Naomba tu serikali ya DCI ifuatilie hiyo mali ya msichana ili turikafe hiyo mali ya msichana, kwa sababu asubuhi tumejaribu kufuatilia, tunaangalia hata agreement ya shamba moja ni tatu. So kuna ukora mingi, so tunaomba tu serikali atusaidie. Rotich anatarajiwa kufikishwa mahakamani Oktoba 18, huku upasuaji na maandalizi ya mwenda zake Agnes Tirop yakiendelea kupangwa. Kifo chake Agnes Tirop kinajiri ikiwa mwezi mmoja tangu avunje rekodi ya dunia ya wanawake pekee ya kilomita 10 akisajili dakika 30 na sekunde moja nchini Ujerumani, pia akibuka wanne katika mbio za mita 5000 kwenye michezo ya Olimpiki mwaka huu kule Tokyo. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.